Is Jalango TV, and today is a special one. I'm hanging out with an amazing team called Njokeine Mwomboko Dancers. Where is your coordinator? I'm coordinator. Okay. Naftali Givenji. Naftali Givenji. I'm going to go to Kirinyaga. Seventy. Kama mtu anataka mukuje kwa function yake, munafanya function gani na gani na gani? Yote ile ambayo pengine inasifu Mungu ama ni ya kitamaduni. Lakini atuende ya kishetani, tunaenda hiyo ingine yote ile ya kusifu Mungu ya kitamanduni, tuko sawa. Muko sawa. Kama wedding kama hii. Kama wedding iwe ya kitamanduni ama ya Kikristo, tuko sawa kabisa. Rurashio muko ndani. Rurashio tuko hapo kabisa. Tuko ndani. Na namba gani mtu anapiga anawapata? 0721 617 217 232. Yes. Repeat ukiangalia camera hapa. 0721 617 232. Kijana zaidi hapa kuna miaka ngapi? Nani ndio mdogo hapa? Yule mdogo hapa akona karibu. Kuja useme miaka yako. That is something. Wengine wote ni wazee. Na alikuwa mwanafunzi wangu shuleni, mimi ni mwalimu. Wewe ni mwalimu? Kwa hivyo nilimfunza shuleni, sasa imeingia Mwomboko wangu. Ukamuingiza kwa Mwomboko. Mwomboko alipokuwa mtu mzima. Wengine wote ni mama wazee. Mama wazee. Kama huyu hapa. Huyu. Huyu ako na miaka ngapi huyu? 73. Na bado unapiga Mwomboko. Kabisa.